Mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mechi ya pili kwa klabu ya soka ya Yanga ambayo ilisafiri kuelekea jijini Mbeya kwenda kukabiliana na Mbeya City umetamatika. Na matokeo ya mchezo huu sio ya kuridhisha kwa klabu ya soka ya Yanga, kwani imekuwa tofauti na walivyokuwa wanategemea. Klabu ya soka ya Yanga imetoshana nguvu na Mbeya City kwa kutoka suluhu ya bila kufungana, yani goli 0-0. Mchezo ulikuwa mzuri. Klabu ya soka ya Yanga ilianza na kikosi chake ambacho imezoea siku zote. Kulikuwa na mabadiliko machache tu kwenye kikosi hiki. Kwa mara ya kwanza Mohamed Dombia ameanza, lakini klabu ya soka ya Yanga ilipambana kwa kushambulia, ila haikuwa bahati, kwani mabeki wa Mbeya City walikuwa wamejipanga kuwazuia washambuliaji wa Young African Sports Club. Yani hii leo Pacome Zouzoua alikuwa amekabwa vilivyo. Utaona kwenye dakika kama ya 30 hivi Pacome Zouzoua alikuwa yeye, beki pamoja na goalkeeper, mpira ambao kwa kawaida kama beki ni mwepesi, basi Pacome Zouzoua na uhodari wake angeutia kambani, lakini beki wa Mbeya City alikuwa radhi kuweka mwili wake ili Pacome Zouzoua asiweze kushinda. Yametokea mengi kwenye mchezo wa leo, lakini kubwa zaidi tuwapongeze washambuliaji wa Yanga kwa kujaribu, lakini pia tusiwabeze mabeki ama wazuiaji waliofanya kazi ya kuzuia wachezaji kama Pacome Zouzoua. Mchezaji kama Maxim pia Zengeli and Andy Boyeli kuwazuia halikuwa jambo jepesi. Mbeya City walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanaondoka walau na alama moja kwenye mchezo wa leo. Kiachana na hayo, pia goalkeeper wa klabu ya soka ya Yanga Djigui Diarra amekuwa ni moja ya wachezaji ambao wameisaidia timu kwa kiasi kikubwa, kwani dakika ya 94 wakati mchezo unakaribia kuisha, kumbuka ziliongezwa dakika 6 tu. So kwenye dakika ya 94 wachezaji wa Mbeya City walipiga